Ugatuzi. Mfumo mpya unaokumbatiwa na kaunti 47. Wananchi wakiletewa huduma karibu. Kaunti ya Tana River hali si tofauti ikizingatiwa ukale wanaojulikana nao wenyeji. Lakini je, ni kwa kiwango kipi usasa wa ugatuzi umebadili maisha ya wenyeji hapa? Tunateseka njiani, kuna nyati. Msichana hata jana imekufia sababu hakuna gari. We are as frustrated as you are on this issue. Ungana naye mwanahabari wetu Philip Murutu katika makala ya Panda Shuka za Tana River kwenye Nipashe Wikendi.